Me sijui, actually sijui nani yao na supporting you, but I just want to say to you, all of you, God continue blessing each one's work. Kazi ya mikono yenu, muendelee kuwabariki sana, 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 sana. House of the Queen. Ah, Fundi. One other. No, you don't want it, huh? Sasa ni stima yamuke sasa. Sasa I think itakuja inaweza kuja nini? Inaweza kuja next week. Let's hope by next week. So guys, that is it, and God bless you so much. I'm meant to be David Stranger. But they come once and watch the other side. Yes, fundi. Habari yako? Mzuri sana. Uko salama? Kabisa. Naona kazi inaendelea vyema. Inaendelea kabisa. Naona pia mabosi pia wanachapa job kabisa. That's cool. So guys, mna check hapa. Now this is the office of the Queen. Office ya CEO. Tunatengenezea na mnaona sasa hivi ndio almost inaisha, imebaki another few columns zipande alafu kazi kwa inaisha. So I just want to say thank you to everyone ambaye amekuwa supportive to the project and thank you for the much love. Na bado kutaka hata kazi za jengo. Tuko na very good, very nice guys who know how to do this. So kwa pale unatafuta mtu unaweza taka kumaliza biashara ni nini, just call me. I mean, connect. So, thank you so much. God bless you.